ndio naona saa hii tena imeanza. Hao wakaunda Uhuru, wakaunda Raila, Azimio One Kenya Alliance. Unaona neno One Kenya. Sio ndio wameingia tena one man, one vote, one shilling. Hiyo hiyo tu ndio Kenyatta alitaka. Tuwe One Kenya, tutoe hii mambo ya majimbo. Wao watu ambao wanaitwa majimbo walizaliwa 1960. KADU. Kenya African Democratic Union ilitaka kwamba tukipata mamlaka 1963. Kama mtu wa KADU Ronald Ngale kama ndiye angekuwa president, ingekuwa kwamba kila jimbo liwe na president na tuwe mmoja wa inchi. Unaona? Na Kenyatta na Okingo Tingo akasema hapana, we want one nation, one Kenya. Ndio hiyo yake na rudi. One shilling. Kia neno ati one Kenya, one man, one shilling. Eh. Hey. Na yote hiyo si ni crafting ya nani? Hiyo yote ni kitu ambacho wanataka wapinge, kitu ambacho mzungu alipitisha. Kwa nini? Unajua kwa Kenya saa hii kaunti kubwa ni Turkana. Na mzungu alikuwa anafanya hivi. Ana analyze. Eh. We don't go with the people. Yes. Mass. Mass. Landmass. Land. Watu wakiwa hapo wengi wanatakiwa wawe hivi na wapewe hivi. Na kama hakuna maji, wewe utafanya nini maendeleo? Sasa hao watu wapewe pesa nyingi waendeshe inji kuliko wale ambao wako watu wengi, kwa sababu wako na kutupa. Wao na saa, kwa sababu mali huko kuna chakula. Na Mturukana anatakiwa atembee. Sasa Turkana ikawa mapped under hardship area. Arid. Semi arid land. Huko hakuna maji, hakuna mvua. Alafu nasema hao watu watakulaje, wataishi na wanadamu ni? Sasa ikawa mzungu akapitisha kwamba mass of the area should be given a lot of money for development. Kwa sababu huko hakuna barabara, hakuna kiwanja ndege, hakuna studio. Sasa na sasa ndio maana wengine walikuwa wanapinga wakisema eti kwamba mali kama Kakamega population iko hai. Sasa ati Kakamega inafaa ipate mingi. Yaani hawa wanataka atuangalie watu. Kwa nini? Hao watu wenyewe walijisalia. Na hawa watu wana umasikini ambao unafanya kitu ambacho anacho ni ng'ombe. Sasa kukula ni ngumu. Huwezi kuzaa watoto kila mwaka kwa sababu unatembea mazingira. Nao unatoka hapa paka Malaba kutafuta lishe. Utazaa? Ni balaa. Huna kuku. Na huyu mtu ambaye amesaa ana kuku, ana majani ya chai, ana nini? Inaonekana. Sasa ikawa hii kitu ya one man one vote ndio Okingo Odinga na Jomo Kenyatta walifanya. Na sasa waje tuingilie hapo uone. Utaona tu. Sisi watu wa Bungoma tulikuwa under KADU. Hao watu ambao naona majimbo, KADU ilikuwa inataka majimbo. Kwanza a province should have a head of state. Lakini tuwe mmoja wa hii. Sasa Mwai Kibaki alipokuja tukasema ma so tufanye, wewe ulikuwa Kenyatta alikuwa amekataza wewe wewe utakuwa president kutoka Nyeri. Wewe ukiwa leta hii katiba ambayo inaleta majimbo devolution, yani kila county ama kila province iwe na mali yake. Ndio wakaleta hii devolution na ndio imefanya sasa tumeona kitu maendeleo. Maendeleo. Pure tu yote. Sasa Jomo Kenyatta akaleta East African Community. Jomo Kenyatta. East African Community ilikuwa Kenyatta ndio president wa hiyo East African Community. Sijui Nyerere akawa sijui vice chairman. Alafu Opota akawa sijui secretary. Na wakipitisha kwamba sasa wanapoanza industries. East African industries. Siwe Kenya. Ndiyo waka tika. Unajua kitika? Semi desert land. Hapo hakuna kitu napanda. Na sasa Kenyatta akaona si anatoka hapo karibu Kajuni. Wache iwe hapa, watu wapate kazi. Factory zote za East Africa zikawekwa hapa. Unaona hii Kimbo? Kenya Industrial Manufacturing Board Organization. Ikawa ya kwanza. Hii ndo maana yake? Umefanya research bwana. Hii inaitwa Kenya Industrial Manufacturing Board Organization. Sasa hiyo ikawa ndio kampuni ya kwanza kutoa mafuta ya kupikia mboka. Kenya. Kimbo. Sasa na Kenyatta akaambia hao watu wake kwamba Nyerere na Opote. Tunapoanza East African Community.
East African Railways and Harbors inakuwa Kenya, headquarter. Mm-hmm. Railway ikawa Nairobi, Harbors ikawa Mombasa. Mm. Hapa kama Uganda ukapea soroti iwe ya kutraini watu kuwa pilot. Mm-hmm. Ndege. Mm. Kiwanja ya ndege kachengwa huko soroti. Uh-huh. Sijui ya kufanya kazi kwa rail kama uwe station master ulikuwa naenda Tabora Tanzania. Wee. Sasa hiyo vitu vyote vilipoanguka. So wamepitisha kwamba East African Railways and Harbors iwe Kenya. Mm. Makari yote, East African Community ilipoanguka, makari yote kaletwa Nairobi. Mm. Meri sote ambazo nilikuwa zimesimama Dar es Salaam kaletwa Nairobi. Mm. Mombasa. Mombasa. Nani alifaidika? Ndio Nyerere akasema Kenya ni watu nyang'au. Nyang'au. Yaani watu wanakupombelewa kuweke kwa system baadaye wanakugonga. Tunda sasa yeye yeah. Kakufa mpaka na leo. Yeah. Sasa East African industry haiko na nguvu sana. Watu wakaingilia. Ndio kaona pitiko. Pitiko kaingia. Mm. Sijui didi na nini. Siku hizi Kapa oil refineries. Yaani hii ilikuwa tu ni njama kwamba hao watu wasiende wapi. Oh, alikuwa anatuambia kweli. Nimeshika pembe kama nini. Nimeshika pembe. Pembe ya ng'ombe kamua. Kamua unaweza. Watu wake. Oh. Sasa si huyu ameruka ameenda huko. Mm. Na ameacha hiyo mambo ambayo aliambia huyu. Mm. Unaona wewe ni kama unalenga lenga kama Mike Bagley alikuwa anasema kulenga lenga mbaya kwenda. Eh. Unatoka huku unahangaika. Unahangaika. Yani,